Hapo pia utanipata vyema pasina kuwa na wasiwasi. Yeah, ni top man selector Singano DJ Mtoto Boka, tunazidi kusonga mbele. Mwendo mchibu yu baba. Usisahau basi linki za last warrior zinapatikana kwa wale wateja wa mbali ambao watahitaji the last warrior. Linki iko online. Ni mwendo tu wa kusema na kukumenyea linki yako, alafu tunamalizana fresh hero safi, mambo yanakuwa yametulia. Tuende kazi, mambo ni barabara. Yeah, alrighty. Hatimaye basi ni sehemu ya 80, mpenzi mtazamaji, cheki mambo. Hapa ndipo tulipoishia kwenye kisanga. We mambo zaza, wataalamu walifanikiwa kuangamiza zile tranka mbili, vile vifaru vya Japani. Kuisha kabisa. Tazama, ni shida mambo. Upande wa pili wa kikosi cha Japani, chuka mkubwa, vifaru vimeangamia. Yeah, ambia tulia ba. Tutaonyesha. Wamekuwa wajanja mno, lakini tutaonyesha. Akaitisha kikosi kingine cha mpakani. Aambia hakikisha kikosi cha mpakani kinafika kwa wakati. Sawa. Okay. Kwa China wameshinda, lakini bado hali ni tete. Askari wamepungua, watu wengi wamekufa. Pasina kupata backup hadi sasa. Hawajajua backup itakuja lini. Na ni katika uwanja wa vita. Na bado hajafanikiwa kukomboa sehemu ambayo sasa bado inashikiliwa na wa Japanese. Bado kuna hali mbaya mno. Talao anambia vipi, mnaendeleaje? Watu wasema tuko vizuri, lakini wengi wameumia, wengi wao wamekata tamaa. Talao anaviona tu watu wamekuwa hawana matumaini tena ya kushinda. Japokuwa wamefanikiwa kulipua vifaru vili, lakini bado hawana mafanikio makubwa kama walivyokuwa wakitarajia. Talamu anasema ina maana kwamba mnaga kikosi cha kusaidia. Binti naye anasema ndiyo chiko. Hivi kweli hamna watu ambao wanaweza kuja kutusaidia? Hamna hata backup. Silaha zenyewe tunazotumia ni silaha za zamani. Backup hata kupata makombara mapya hatuna. Eh? Oni ma. Talamu anambia nyesi mnaona alialisi ya nchi yetu. Hata mkilalamika tusaidia nini? Alietu ni mbaya nchi. Hatuna silaha za kisasa. Anambia kivipi wewe? Silaha za kisasa zitakuwepo. Anambia kusema kweli, silaha za kisasa ambazo tunategemea ziji au vifaru vingine kama tunavyo, hatuna kitu kama hiyo. Vifaru wanavyo wa Japani tu. Sisi labda yale makombora yetu ya kukokota kama maparabuini, wanaita makanus. Amna ndo makombora pekee tulionayo. Amna mengine. Lakini ghafla general anafika hapa. General akuta vijana walikuwa katika conversation, maongezi hapa na pale. Jishuma, zowe junjang, wadwibujudaja. Talam general anawaambia kwamba mimi najua wote mlikuwa mmekata tamaa. Hamkujua kama tutafikia hatua kama hii ambayo tumefikia. Ni hatua nzuri ya kumrudisha adui nyuma. Mathalani tumeshalipua vifaru vyao. Hivyo basi, sidhani kama kutakuwa kuna tatizo tena kati yetu, baina ya vifaru vya Japani na sisi. Kwa sasa tutapigana nao vita ana kwa ana, pasina kuogopa nyakati yoyote. Watu bado kimya. Ambia najua nyinyi yote mnataka msaada. Backup nimepiga simu mara kadhaa sijapata. Nimejaribu na kujaribu, lakini sijapata backup ya kupata askari ambao wanakuja kutusaidia au kutuletea makombora mengine ya kutumia. Hivyo basi inabidi tuvumilie kwa hali tulionayo.
是战斗，kwa kuwa hata kama tusipovumilia alini ya kwetu shitango wulangfei, cha muhimu ni kupigiana na kushirikiana kwa pamoja. Lazima tuungane sisi kama sisi. Ndio, ndio. Wataalamu wamekubali, lazima waungane. Wasio na mtafaruku wala mgawanyiko katika kikosi. Zhongguo yu ju guhua jiazuo zhizhi si di er hou sheng. Yule wanasema mambo ni magumu, lakini ugumu wa mambo haijalishi kwamba ni magumu kiasi gani. Siku zote natakiwa tupambane, tusogee mbele, tufanye mijongeo kadhaa ili ajue adui ajue kwamba na sisi bado tupo na tunajielewa na tunatambua kile ambacho tunafanya. Itakuwa si busara kukimbia katika eneo la vita kisa tumepungukiwa askari. Hebu fikiria, unaweza kukimbia nyumbani kwako kisa umepungukiwa na matumizi. Lazima utayatafuta ili watoto waishi, waweze kula. Hauwezi ukasema nakimbia nyumba yangu kwa kuwa nimepungukiwa na hela ya matumizi. Lazima upambane mpaka upate hela. Tuko pamoja. Watu wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Lakini mawazo ya mtaalamu ambaye anaitwa Shifu, anatamani hata mchape risasi mtaalamu general ambaye anaitwa Chiang Yuan. Lakini Chiang Yuan akuhusika na kifo cha babake na Shifu. Wagonjwa kupandwa ndani walikuwa wamekata tamaa wakijua wakati wote Wajapani watafika hapa na watamaliza na wao. Lakini sasa punde si punde, yani ghafla Benvua anaingia mtu hapa analeta taarifa nzuri kwamba tumefanikiwa kusambaratisha vifaru vya Wajapani.